Hatimaye tumekutana tena katika channel ya Golden Empire na ni katika darasa la Adobe Photoshop. Katika siku ya leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kutengeneza YouTube thumbnail kama inaweza kuonekana katika screen yako. Ila kabla hujaingia moja kwa moja ndani ya Adobe Photoshop, hakikisha kwamba unabonyeza alama ya subscribe ambayo iko upande wa chini hapo, kisha bonyeza kengele ya juu kabisa ambayo itakaweza kutokea. Hapa tupo ndani ya Adobe Photoshop. Kwanza tutakuja hapa katika file, kisha tutakuja katika new. Utapata window kama hii. Hapa ni kwa ajili ya kuweka vipimo, kwa hiyo utaipatia jina lolote. Inategemeana na jina la video ambayo umeweza kuifanya. Kwa mimi naweza nikaandika voice over. Baada ya hapo hakikisha katika width umeweka 1280 na katika height umeweka 720 na ziwe katika mfumo wa pixel. Hichi hapa ndio kipimo cha YouTube thumbnail. Kwa hakikisha kwamba umeweka kipimo kama hichi. Resolution hapo unaweza kuweka yote kati ya 300, kati ya 70 hadi 300. Color utaweka RGB. Rangi hapo utachagua rangi yote ambayo utakayokuweza kuitaka. Ila kwa mafunzo haya sisi tutaacha rangi iwe nyeupe. Baada ya hapo utasema create. Hii ndio artwork ambayo tumeweza kuitengeneza. Baada ya hapo hakikisha kwamba unakuwa na files zihitajika. Kama unavyoweza kuona hapa, mimi nina mtu na background. Baada ya hapo tutamuimport mtu, ndio drag na kudrop. Picha ndio hiyo hapo. Baada ya kuimport tutabonyeza enter. Kisha kama unavyoweza kuona hii background inabidi tuitoe. Nitakuja hapa katika select, kisha select subject. Kama unavyoweza kuona Photoshop imefanya kazi nzuri ya kuselect, kisha utabonyeza hapa. Baada ya hapo utakuja hapa katika select and mask. Kisha utaongeza rangi nyekundu au utabadilisha rangi kulingana na upeo wa macho yako. Mimi napenda sana kutumia rangi nyekundu. Naongeza rangi ili kuweza kuangalia kama kuna sehemu ambapo patakapokuwa na kasoro. Na kama kuna sehemu patakapokuwa na kasoro utatumia hizi tools mbili hapa kwa ajili ya kufanya finishing vizuri, kuhakikisha kwamba selection imekaa vizuri. Kwa picha yangu mimi selection imekaa vizuri. Hakikisha hapo unaweka tiki katika decontaminate colors kama unavyoweza kuona. Baada ya kuweka hapo ule weupe umeweza kupotea. Baada ya hapo utakuja hapa katika output tu. Hapa hakikisha kwamba unachagua new layer ili picha ya mwanzo uweze kuitoa. Kisha utabonyeza okay. Baada ya hapo utapata picha mbili, utapata hii picha ya juu na hii picha ya chini. Hii ya chini nitakwenda kuifuta. Kwa mpaka hapo tumepata background layer ambayo ni hii hapa na picha yetu ambayo ni hii hapa. Baada ya hapo select hapa, kisha utaihamisha hii picha na kuiposition hapa. Baada ya hapo nita import background, pia nayo nita drag na kudrop kama hivyo. Utaiposition ikae vizuri katika artwork yetu. Baada ya hapo utabonyeza enter. Kisha utaishusha chini ikae chini kidogo ya chini ya picha. Baada ya hapo utaimport text. Hiyo hapa tutabonyeza hapo na tutaandika YouTube. Baada ya kuandika YouTube utakuja hapa katika window, hakikisha character imekuwa checked. Aka window hapa katafunguka. Hapa utaweka font. Mimi natumia font ambayo inaitwa Bebas New. Mimi nimeweka bold na nimeweka point 34 na hapa katika VA nimeweka 100 kama hivyo, na natumia rangi nyeusi. Baada ya hapo utashikilia alt, uta drag, kisha hapa tutaandika thumbnail. Tutakuja hapa kisha tutaiposition ile neno thumbnail vizuri kama hivyo, na YouTube na utaiposition vizuri. Tutashikilia tena alt, tuta drag kama hivyo, kisha hapa tutaandika design kama hivyo. Hii pia nao tutaiposition nao vizuri. Kubadilisha rangi una select maandishi, kisha unakuja hapa
inafunguka window kama hii. Hapa ndo utachagua rangi ambayo unaitaka. Kwa tutatumia rangi nyeupe kama hivyo, kisha utabonyeza okay. Baada ya kumaliza kuweka maandishi yetu, tuta select hapa hizi text tatu kama hivyo, kisha tutaziposition. Baada ya hapo utasogeza kidogo huku ili kuweza kupata nafasi. Baada ya kumaliza kuweka maandishi yetu kama hivyo, hatua inayofuata ni kuweka background. Kwa hiyo tutakuja hapo katika rectangle tool, tutachukua, bonyeza mara moja, kisha utakuja hapo utashikilia mkono wa kulia katika mouse na utadrag kama hivyo ili kuweka rectangle. Pia tutakuja hapa katika hili neno thumbnail, tutaweka pia background kama hivyo. Hapa tutabadilisha rangi na kuweka nyeupe. Chini hapa pia tutaweka background, tutashikilia pia mkono wa kushoto na kuweka background kama hivyo. Juu kidogo. Hii hapa inabidi iwe nyeusi. Chukua rangi nyeusi kama hivyo. Hii YouTube iko chini, itabidi tuipandishe juu kama hivyo. Hii rectangle tatu inabidi tuipandishe juu kidogo kama hivyo. Baada ya hapo, hayo ndio maneno muhimu ambayo nililenga kuyaweka katika hii thumbnail ambayo tunaweza kuitengeneza. Baada hapo tutakuja katika mtu, kisha tutakuja hapa katika filter na tutachagua camera raw filter ili kumuedit kidogo. Kwa hiyo hapa tutaongeza contrast kama hivyo, tutapunguza highlight, tutaongeza shadow, white tutapunguza, blacks nayo tutapunguza. Kisha tutakuja hapa katika text, tutaongeza text kidogo na clarity na haze. Kama hivyo, pia tutaongeza vibrance. Baada hapo utabonyeza okay. Tukiwa hapa katika huyu mtu, utabonyeza hapo mwishoni mara mbili. Mwishoni kabisa mara mbili. Itafunguka hii layer style. Kisha utakuja katika stroke hapo, na hapa utaongeza stroke kwa vile upendavyo wewe. Mimi niliona inafaa sana kukaa 4, na hapa utahakikisha umeweka outside kama hivyo, na settings zingine zitakaa hivi. Ila kama unataka kubadilisha rangi ya stroke, unaweza kuja kubadilisha hapa na kuweka rangi yote ambayo utakokuwa ukitaka wewe. Ila sisi tutatumia rangi nyeupe kama hivyo, kisha utabonyeza okay. Kitu kingine cha ziada kufanya, utakuja hapa katika background, kisha utakuja hapa, kisha utachagua brightness and contrast hapa. Kisha hapa umeweka tiki katika use legacy. Hapa tutapunguza mwanga katika background kama hivyo, ili kufanya maandishi yetu yang'ae zaidi. Background isiwe inang'aa kuliko maandishi. Punguza mwanga kama hivyo na punguza contrast kidogo, inategemea na picha yako. Nyingine unaweza kupunguza, nyingine ikahitaji kuongeza. Kwa hiyo tutapunguza kama hivyo ili background isiwe inang'aa sana. Hapo ndo mwisho wa tutorial yetu hii ya leo. Kama bado hujasubscribe, hakikisha kufanya hivyo ili usikose video zingine ambazo zinafuata zaidi.